zamu mji wa mbinguni kamili. Hizi daraja zao ni yote pia watukufu wazazi kao wakautangaza dunia inu ikaunga rombe yao embeho ya Mwenyezi Mungu inshallah waonzi. Hizi daraja zao nyoti na mtosoni hizi tosa za Kiislamu ni mwambie kana salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah ala ni'matillah wa shukru lillah kullu alhamdulillah. Usiku wa leo 2000 kabla roni yo iliyo tarehe mengomira ya mwezi wa juin heshimanga ikao yarombo Mwenyezi Mungu yarinike heri na baraka hudaoni hunu donandani haruma unji unu inshallah nane miji kao izingiza unji unu rila harume omwezi mtukufu wa Ramadhan. Alhamdulillah na shukra Mwenyezi Mungu bali biti omwezi wa Ramadhan penye dikaudu Mwenyezi Mungu ya kahanza sihalea bongar jongjia haina ya rumiziwa ni Nabi Ibrahim inshallah Mwenyezi Mungu ajutala ke nasi otengwe ni humu sonti pria ni rumiziwa inshallah gar jongjia haruma ya hej ikawo mengo ni mweme zimine Mwenyezi Mungu ya itukusa obonge narambe alhamdulillah mwanahanyu mwanyanyasi mwanyanyahu wa saya bwana harusi leo Nuruddin Ibrahim hahumbuye bakti ya mwenjiria engazi jabanu leo ya jia wambiye ukana ye mengoni ye mwana wada na mila mengoni mwana humja mabinguni wa usteh ze kanuni neze sharia za kiada na mila Nurdini wewe hazalo haruma wa mji mtukufu wa mabinguni haleleshea haruma wa mji mtukufu wa mabinguni ikawo hazala ne kabila ya wenyamali muharumu mji wa mabinguni upando wa mzaze ikawo toide mzaze ya mzaya hazala wajaru haruma ye wenya sharif haruma mji mtukufu wa mfuni haruma ye bandao halema ne nyarume yada haruma mji wa mitamibuli wao duwa tawaka utanganyia neze kabilanda ruza mabinguni ewe nyamalimu ika uduwa msaya upando wa mtate wenya kutwe ka uduwa mlela nane nyafejinda ika uduwa msomesa yaro alhamdulillah rabbil alamin emana oi nare shukuru Mwenyezi Mungu tena na katizo kwa haba izahe na rambi alhamdulillah baada yafanya misomo yare haruma enti ya kumori Mwenyezi Mungu ya jamandishe riski ya hae haruma enti ya ula ya gamtuwa ukana ekaka mjeda mahona shaka mishi ya uka enti ya ula ya yonti kao kumana damu ya lushida ya ibeze dunia pia wateshela harumensi hiyo Nurdin hajaka utunguwa ibitil harusi wa ahe hajaka utunguwa harumu mjimtukufu wa serehini haruma ibandao haruma ikabila ya winya kasapaya wawudu wandukao wazaya ibitil harusi ya lula ni Nurdin Ibrahim ibitil harusi wanda hadija ikaw hazala ni almarhum Ali Abdul Hassan hazala ni Ali Abdul Hassan harumum jiwa sirehi ni harumai bambao ikaw mwakiliwa ni Hamada Makiliki ikaw deodobo janujua katilu nounu kote mweni hunu mwakiliwa ni shimeji wangu Alhaj Ibrahim Kasim harumao mjiwa itaga mjini haruma ye kabila ya zirumbeni itaka mjini nana wenya rajabu harumao mji wa salima ni haruma itaka na mjoka wa dibazek
wahensi gabu wacha alule mchomba wa bibi harusi Haji Ben Said ikaungwa kiliwa hote mweni hunu ni Said Abbas waunga njubwa na jisa hakuwe karma sudi ingo hakama nunga rende yao lecheleo lahe letao la nurdini vanu re bismillah riwombe mwezi mungu mwezi hamanda hunu mwahani insha Allah rudiri para hudawani hunu lijerire nurdine kiemba vanu rimbali hudawani hane basha msujini kutodamba beza barami mdumdurazi wajau gela zimuni jeno tengweni insha Allah narduka na mwori zione hasons Bada rionesa zekabila zabahara emanaoi gabu wa baba wa mzaya gabu wa baba wa mlela gabu wa baba wa lugu chando juwa basalinu ika odo alona zikoma na zahara kandani hatenewa ni alhaji jumaibura harumonji mtukufu wa mabinguni mjuwao kana Jumaibura na Alhaj Mzema Amuru wa Odu wangu wa Takisha Nefatia Arumji mtukufu wa Mabibu Gabwa Jaru Malawani Azala Nimeda Bevoni Almarhum Ibrahim Amnaji Nyezu Matutu Alaka Ni Harumai Bevoyahe Wakatunu Hadiala Arumji mtukufu wa Mvuni Bada hazara halilowa jaru ni almarhum fundi watu alinda uhuma yaka ujuhaniahe ismu ya pele uwele mbaba ikao halilema na uwe emalezika uudhina ya uro siku wa leo habara kazahu wa dada wao nyezi mbude jangia tegwa uharuma ya jana jifidiausi insha Allah Gabo wadada ikawadu waliwe kwa jando juu, handu za mungino wakati unu. Kasi na shimeji watu ngezi majo hundi mazema, jizo ya hili barumunja mawinguni. Yusuf, Saadi, Haisi Muyadako. Wawadu wadada waliwe kwa jando juu, handu za mungino wakati unu. Kasi na wajahu, maulida Ali Omar. Yala harumunji mtukufu wa mdena ngoma. Nasina waja huu Mzeta ira Yala haruma unji mtukufu Wa itanzeni haruma ya mahali Muna hunike mahurunda mema bwa mzate Mchobra wate mfumbu Shabu jo fumbu date Nasina waja huu Mzewa tulikao Haeshiyo mjini hunu, haudunga na nemba baika uli waka ulelema na hoi mahami nji. Hata hava hainu, geho mjini hunu, nyesi mjo chalarke na mosi wana, rimhatimisha isha Allah ya lehalea chohenda, na mse wahatu mse amin, ya laharu mji mtukufu wa heza harumwe hambu, mbaba hatu ikaho haranza, yu ranza, mjini hunu aku aku. Masina waja huu, Ibura Tiriko Ema na oye mwame nuka na hazalwani kabila naro unu mjini Shaharu maiga zijamu ishaze kabila ika ulo za maharazu mtipia Uvunge Ndabuwaja unu mbadahe ika ulo mpangazi Wahahe Nyezi mwajo jahalia Emanahe alahu tumboniahe wajawu Rimhimihe harumajema hamadazinu Namze watu Karan Ahmada Grano Tablo Wahengazicha Wawu wajawulu wa dada Waibilanu dhini harumtangia Zendazi Nasina hamu iso vanu harumwe listinu Shawuti duwa muiso harumwa wangu wazungu sanurdin Shaharu wangu waunga Ndowa rajisaha kuwa kuu Harumweze mamiezi mwa jori pisha Hiba huliendo emezija wa insha Allah Nasina ndaye ali Yala harumwa mjimtukufu wa mitsamimuli Wawadu wa dada wabahara nurdin Nurdin bada hazalwa
Shuaga dawao hojo dawa ni hunu Wajawa hundu mazimeji na wajomba Wawahiminia Watama ya zefikira ili manawoi Usikuwa maleo Ya injili ya tengwe haramu mjimtukufu na negazicha Wajomba itaoro wa mshangiria hadaringa sina amini haji mshangama Na naswa ni mshangama ikawala haramu mjimtukufu wa mitaminuli Mwishia Ekawa humbula roa mitami uliwe jwa mtishangaye hauka Ewe nyarume Waudu waza ya nordini Harumonji mtukufu wa mitami uliwe Basina waja huu Abbas Ibrahim Oi demu wa nordini Ya Allah harumonji mtukufu wa mvuni Ika ungu yeshi haruma yeti ya ulaya Mwanadamu ikawo timieshi makati minji Gamjuoze juhudi zahe Ngemanga shairo hongi wevanu Gwonordini ya mlaka kujawe shuhuli Waonala wa hadisi zenomozino wazipanga wazima Basina waja huu Mjomba hae zuki watu Abdul Muri Mnyezi mwajo chagabu kena muo ya timizi Zwekalu ya Lisa inshallah Labu waja huu Mwanama shumeji wangu ya Ndolea Mwanama tuwa maazamu mjimunu Dana shumeji wangu sajuma Yaliyo haruma enti ya ulaya Ya Ndolea uhambuza huu Rumbombe ya umbimbe Ya aje ya himideza huwa na nashe insha Allah Ya buwe ima zimeji wa Nurdin Wa mshangiri ya manu Rakubaliana wake haruma ya listi inosikwa leo basi na hadani mzee chef Sule Rashad ikawo ngamonao haino wakati ngari mpara wedi uliniko idhini ya izo ikawo lorjoka ufani ngevano wangu wangu ngodigoni basi na wajaru shimeji watu ikawo Yo ranza hakuwa kuwa rumu mjiyunu waja u Sha tinaba ya nikuwa u chef Ema naba tijomba kena randoli mfuwe u Sha yo ranza hakuwa kuwa Hamerite bera jaza u chef u rumu mjiyunu Sha karjomu nika unaibu insha Allah Nana shimeji watu asuma na fundi Yala rumu mjiyunu wa kazi haruma ya kakao Papa ya se Wawa waja u Sedimini hajabu mbaase Sedimini ya saha cha Ya unese mahaba ya hai na papa ya ser Ya rongo mnyezi mgu Ito hale mfumbini zijawo hizo Papa ya ser meni ya njema ya hai na mchi unu Neleda wika odo ya niloona Ujo injinienga zijawo da honi hae Hameda towe lekule Hamandalinu ulashimejuwahe saidimini Mnyezi mbajo jali ya Narichofunga mbozi nunge mleleji Uwana wahu nungjini watipi ya isha Allah Unarambe amina Zeje mazinuzi wahunge watipi ya isha Allah Amtepuka sebane ya hamu Nabu waja u Hamada Bashir Hamada Bashir Alhaj Kauro tamaya za mjunu Waeshiyo wenduwe tahawe Rarawe rere ya harumu mjunu Nyezi mdo chalia wale manga Ashe manga iti wale Haina manga wae gazija Ya roshe ya mjuahe Nyezi inu nyezi mguna mbe Ya mpwede sharu shahe maabi Watambalia haruma ule meni Gabu waja u harumu wajunga Athumane Abdul Halidi Wawuru wa chumba ni masmeji wa shangiria Nurdin Gabu waja u Eshimeji wae Mrumishi wae leta holinu Nade mwana ma Mwana ma Hassan Bakar na ismu ya Bebeto Wawuru mazimeji wa Nurdin Baba shahari fawu Ya waja huu Sulaiman Hassan Papa
Sinaimi Shaa na mtu wao kama huu kwa chusa Shaa wangu wa shimu watate kova Ebonge Kujibiwe mau Kujibiwa Haa Ewa Kujibiwa Do watu uchusa Shaa watate doa na wata walibiwe mau Na sina wata huu Ayuba Hamada Washimeji wa Nurdini Kuda honeymoon Ibrahima Abdu Yusuf Hajira la Bruce Lee Wao de Masimeji Wanyanya Wanurdin Gasina wajau Isiaka Yusuf Nana Ali Msaidie Gasina wajau Kamal Ahmad Ashafi Yalaharu Mwangi Mtukufu wa Manza Wao de Masimeji Wanurdin Gasina wajau Papa Nura Nana jau Papa Nura fikiria mawali Husaini Ibura Papa Nura Shemau Harumumji mtukufu onkazi Shaa Afikiri raka jana mua ukajana Wanamuna hareme fundo Haka wenda torabuni Hani biribo vira jijuhan rabo Tena hafijo mnyezi mjujarake hawa suili Salama inshallah Shaa mena zeruku mtosiruka Gabu wajau Husaini Ibura Wao de Masimeji wa Nurdi. Kul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq. Nurdi ni oimana yanzayanziwa. Obuga balazima ikari lete mbar. Iliri fungu wa kaudu wa mshakira wa onzi au kale o ketu lazima ikana kutoka udazilo wa shamsudini wa eche wewe ndio karaga. Shawa ndoa ndoa jina onzi pia haina mungu tuanza kumbula mmeshuhudia Nurdi. Shati hadisi mena shamsudini ambakare kwa wanu wafungula pia miti na zilo kwa mjokarani. Sha. Emi ya dea muna e. Narombe mwezi mungu. Mwezi ya manda wangu 2020. Ya dea ni mune plasi wangu. Narombe mwezi wa yogo shamsudini. Uwanyanya wabana harus. Baada Nurdini Ibrahim. Hatendea ekipu hiyo sikuwa leo. Mahuku mjoka bana harusi tena kwa wanyanyarujua kumba mara. Haina mbukujo ripara haru manjema madazi. Na mwandani swali mwini. Ujudo ismu ya saidi mwini mera wahu mji wa mami nguni. Bana harusi wa hile 14 la humezi uja wa insha Allah. Demu wa rahi.